Bana, leo tupo Bunju, leo tunawasaka wazee wa kuwagea matatizo. Wewe namuona dada anakuja hivi. Ya huyu anatufaa leo. Naam, huyo. Mambo. Mzima. Mzima. Unaitwa nani? Shubi. Ah, Shubi unaonekana kweli. Ah, shemeji anadumia. Sana tu. Ah, hivi samani, nataka nikupe kinaeli kidogo. Ila ukikiweza nitakupa zawadi. Sawa. Ila nataka nikuulize maswali yangu machache tu. Sawa. Nakubali. Nakubali. Unaweza kanitajia jina la mpenzi wako? Yeah. Anaitwa nani? Mwidiwe. Mwidiwe? Huyo ni kabila gani kwa? Muha. Awaha ambao unasifika kwa ubaili wa kukupendezesha hivi? Yeah, ananipa chochote ninachohitaji kwa muda wote. Basi mimi nataka nikupe kitu kimoja tu. Naomba unaweza kumpigia? Naweza. Sasa hivi. Sasa hivi. Nataka umpigie umuombe 10,000 tu. Hilo tu. Mbona dogo sana hilo? Basi mpigie. Jamani, kama tunavyoona Muha anapigiwa simu. Je, atatoa hiyo hela tunayohitaji ama vipi? Tuone. Hello baby. Mambo? Poa, vipi? Fresh, mzima eh? Mzima, uko poa baby? Nipo poa, wapi? Nipo kwenye mihangaiko baby wangu, nipo mtaani huko napambana, unajua? Najua baby. Nilikuwa na shida. Na shida kuna umekapa huko au kuna mtu anakucheka? Bana mimi sionjua bila vitoki bali mimi kumbe mwanzo mwisho. Amna baby, nilikuwa na shida na 10,000. Unasema? Nilikuwa na shida na 10,000. Wewe na wewe baby sasa umeanza. Yaani wewe shida ndogo tu tayari umeanza kuomba shilingi 10,000. Kidogo tu 10,000. Jamani baby, sasa mimi na shida. Ah, wewe bwana mimi hamna bwana. Mimi kama ni hela bwana baby, mimi sina hela. Labda baadaye tukikutana au kichukua, mimi sasa hivi sina hela. Wewe unasema tupendane kwenye hela, unasema tupendane kwa mapenzi. Hamna, sasa nikiwa na shida nani atanisaidia? Ah, bwana mimi sina hela bwana baadaye bwana. Hivi baby, kweli unanipenda? Basi tumemaliza. Zaidi umekosa dadangu. Muha hawezi kukalamikia. Mtazamaji, kama unavyoona dada amepigwa. Dada pole. Wewe ndo mpenzi wako, si ndio? Msalimie. Sawa. Haya.